Hello, assalamu alaikum. Karibu tena katika series yetu ya version control series. Na leo tutamalizia kwenye create repository kwenye GitHub na kuweza kupush changes zetu kwenye GitHub. Lakini episode hii tutaongelea namna create repository na vitu gani ambavyo vinahitajika wakati wa create repository. So bila kupoteza muda, ngoja tuanze. Okay, ukija kwenye GitHub account yako, ukija hapa kwenye URL utaona hapa kuna github/new. Au unaweza ukaja kwenye profile yako hapa click, then ukasubiri some information ziapie. So utakuja hapa kwenye repository, afu utaklik sehemu imeandikwa button imeandikwa new repository. So baada ya kuselect new repository itakuleta kwenye page kama hii hapa. Okay, kwa hiyo inabidi uje kwenye repository name, ambapo hapo utaweka jina la repository yako, ambapo mimi nitaita tech heroes. Okay, kwa kishaika repository name yako na speed check availability kama itakuwa iko available, I mean kama itakuwa ime meet zile requirements, then naona hapa kwamba ime meet, then unaweza ka add description ukitaka, unaweza ukaacha, lakini kwa sababu ni option unaweza ukaacha. Hapa repo yako inakuwa public, hapa ni private. Ikiwa public ni kwamba mtu yote, kama maelezo anavyosema, mtu yote anaweza kaiona hii repository yako, umeona. Lakini ikiwa private inamaanisha wewe ndo unachagua nani aweze kuona repository yako, yule ambaye utashare naye hii ama collaborator wako. Okay, hapo ukiklik kwenye initialize this repo with readme file, hapa inamaanisha una file itatengenezwa direct ambayo itakuwa ni file la readme. Kwa hiyo option hii hapa naomba tuiache, na okay, add git ignore. Git ignore hili ni file ambalo una add vitu ambavyo hutaki kuvistore wakati wa kupush changes zako kwenye GitHub. So hivi vitu ni more advanced, kwa tutavidiscuss kadri tunapozidi kwenda mbele. Okay, so kwa sasa tuache default, just tutaweka jina, tutaacha public, then uko tayari ku create repository. Kwa utasubiri repository yako itengenezwe, na kisha kamilika itakuleta katika page kama hii ambayo itakuwa ina some command lines ambazo inabidi ziandike. Na kwa sasa naomba episode hii tuishie hapa, ili episode inayokuja tufanye namna ya kupush bila kuweza kutengeneza content ambazo ndefu na za kuchosha, itabidi tuishie hapa. So thank you for listening, na karibu katika channel yetu ya Tech Swahili.